Bila shaka Yesu alisema kizazi hiki kilicho kibaya. Kizazi gani? Mahali pengine akasema kizazi hiki hakitapita kabla haya yote hajatimia. Kizazi hiki kwetu. Yesu aliita kizazi cha nini? Cha zinaa. Kizazi cha zinaa. Kizazi korofi. Kizazi cha kujikweza. Kizazi kinachowaza mabaya na wengine. Umeona sasa? Matokeo ya kurudi nyuma. People limetoka alafu baadaye unarudi nyuma. Hali inakuwa mbaya kuliko ilivyokuwa. Ndio maana hayo yalisemwa Wayahudi wakasikia. Ndio maana utumwa waliopelekwa katika nchi ya dunia na nchi ya dunia na nchi ya dunia na nchi ya dunia iliwachukua zaidi ya miaka 1800. Hawakuwahi kukaa utumwani muda mrefu kiasi hicho. Muda mrefu waliokaa utumwani kabla ya hapo ilikuwa ni miaka 70. Lakini hebu ona hiyo sakuwa imekuja ikaja kawa miaka zaidi ya 1800 mpaka mwaka 1948 ndio sasa juzi wanapata nini? Wanapata uhuru wao. Hebu soma sehemu nyingine wa Ibrania sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 2. Hebu andika alafu utasoma baadaye. Andika tu ili niende kwenye questions. Andika Waebrania sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 2 na Waebrania sura ya 10 mstari wa 26 mpaka 31. Waraka wa Petro wa 2 sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 22. Utaona matokeo mabaya baada ya mtu kumjua Kristo, kujua neno lake na kurudi kutenda mabaya ama kwenda kinyume na neno la Mungu alilolijua. Hebu tusome, twende kwenye sura 29, tuone kufanywa upya kwa agano. Hebu we makini uone sasa. Baada ya hayo yote sasa, yaani umeona sasa kule kabla ya kufunga agano na Ibrahim pale katika sura ya 19 kitabu cha Mwanzo, Mungu anatoa mwongozo wa agano. Umeona agano, mwanadamu hakuiandaa agano wala kushiriki. Mungu aliandaa mwongozo wa agano. Mwanadamu yeye aliambiwa tu kwa tafanya 1, 2, 3, 4 ndipo agano litadumu. Bila shaka Ibrahimu alidumu katika agano. Lakini Mungu akaja akaifanya upya agano na Isaka sura ya 26. Isaka akakaa katika agano. Lakini Mungu anafanya agano na nani? Anafanya agano na Yakobo sura ya 28 pale katika ile ndoto. Yakobo anakwenda kule Padarani, hatimaye anarudi na familia na watoto na kukaa katika msingi ya Mungu. Anamaliza vizuri, lakini Mungu anafanya agano na watoto wa Yakobo ambayo ni kizazi cha 4 pale katika mlima Sinai kutoka sura 24. Hapo sasa, baada ya hapo, kundi hilo ambayo liona matendo makuu linamjaribu Mungu baada ya siku 11 kutoka pale mwaka wa 2 kutoka mlima Sinai kwenda mpaka kufika mpaka wa Kanani upande wa kusini ambao ni Kadesh Beore. Na pale inapotumwa wapelelezi wanaleta taarifa tata, na watu wanamjaribu Mungu, anakataa, wanaomba kurudi. Mungu anawaambia geukeni. Walipojaribu kwenda wakapigwa kweli, wanapogeuka wanakaa jangwani miaka 38, wanakufa wote waliokuwa na miaka 20 na zaidi, wanabaki kizazi kipya ambayo sasa Musa amewapa usia kweli. Sasa Musa anataka kufanya nao agano sasa upya. Alafu baada hapo Musa anakufa sasa. Tutakwenda kuona, tutakumbuka kuwa walifanya agano. Mbona sasa agano lianza kwa Ibrahim? Ikafanywa upya na Isaka. Ikafanywa upya na Yakobo. Ikafanywa upya na kizazi cha Yakobo, kizazi cha 4 pale kwenye mlima Sinai. Inafanywa upya na kizazi kipya, hawajaingia nchi ya ahadi. Na Musa mwishoni, alafu Musa anakufa,
itafanywa tena Yoshua akitaka kufa, sura 24 kitabu cha Yoshua. Lakini umeona sasa, tutakapofika kule mbele tutaangalia sasa. Umeona sasa? Haya ya kizazi kipya wamepewa maagano mengi kweli kweli. Na maonyo, Musa amekuwa sio kama Musa tena. Sio yule Musa alikuwa anachukua sheria anapeleka. Musa amekuwa kama mwalimu sasa. Amechambua zile nini? Amri zote na kutoa maelekezo ya ndani kabisa. Hebu sasa tuende tuone agano. Agano ni makubaliano kati ya watu wa pande mbili ambayo pande zote lazima zitunze hilo agano. Ili dumu, kama pande moja imeharibu agano, agano hilo linakosa kudumu. Na hawa nao wataharibu hilo agano, na hatimaye Mungu ataahidi agano iliye bora katika Yeremia 31 kuanzia mstari wa 31 mpaka 34. Hebu tuone agano kabla tujaenda nyumbani. Sasa Musa ndio hivyo. Habari za Musa ninakwenda kumaliza sasa. Wewe utasikia kuwa Musa baba yako, lakini utamuona tena, utamsikia Musa tena akisema nao. Hayo ndio maneno ya mwisho sasa kabla Musa hajapanda mlimani. Umeona agano nawafundisha nayo upya. Hebu twende kwa jina la Yesu. Hebu sikia sasa maneno ya agano hilo. Agano mara ya kwanza taifa la Israeli inafanywa wapi? Inafanywa katika eneo la Shechem, ambayo ni bonde la mlima Ebali na mlima Gerizim. Mwanzo sura ya 19, Ibrahim 15, alafu inakamilika 19, alafu inafanywa mara ya pili upya na Isaka, mara ya tatu inafanywa upya na Yakobo, mara ya nne inafanywa upya na watoto wa Yakobo, kizazi cha nne, mlima Sinai, mara ya tano sasa inafanywa na kizazi kipya katika tambarare ya Moab. Nani yuko pamoja nami nione ukipunga hivi, ukipunga hivi, je, wewe agano lako lilipi na Bwana? Nikuchungulie kwa jenani ambao agano lako lilipi na Bwana. Je, umetunza agano lako la wokovu? Unajua agano lako? Je, agano lako wewe unaitunzaje? Wale takiwa zile sheria ziandikwe kwenye mawe, kipande cha mawe iwekwe kwenye mlima Ebali. Je, ya kwako? Tutaona kuwa Yesu katika agano yetu letu, Yesu alisema nini? Ya kuwa kikombe cha agano jipya katika damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu, fanyeni hivi kama nini? Ukumbusho. Meza ya Bwana kumbe ni ukumbusho ya agano letu. Umekula meza ya Bwana lini? Mchungaji hujatuandalia wewe, kama mkao wa kula kama mkao wa nini? Hebu pata picha ya kuwa na sisi agano letu. Kuna jinsi ya kuimarisha, kuna jinsi ya kuifanya upya. Niona ukifanya hivi kama uko pamoja na mimi. Kama unaelewa, kama unielewa, niambie nianze upya. Niko tayari kuanza upya, twende. Hawakula mkate wala kunywa kileo. Ina maana Bwana aliwalisha. Ina maana mkate, ukisoma kwenye Biblia ya Kiebrania, ina maana hawakula katika kutoa katika mazao waliyelima kutoka mashambani. Ina maana hiyo chakula waliyokuwa nakula ilikuwa ni chakula cha kimiujiza ya Kimungu, ili wapate kujua ya kuwa Bwana Mungu wao ni Mungu mwenye nguvu. Musa na wakati wa kufunga agano, maneno hayo ndio anayoandoa mwisho. Baadaye mimi nataka uende kaangalie maneno ya agano kati ya Mungu na Ibrahim, ilipofanywa agano upya na Isaka na Yakobo na watoto wa Yakobo, kizazi cha 4, mlima Sinai. Uandike maneno hayo alafu ulinganishe na agano hili inayofanywa mara ya tano upya na kizazi kipya. Nani amenielewa?
Hebu twende. Wanasimama wote, sio wa baba. Wameitwa sasa wote. Wa baba na watoto. Ndio maana siku ile agano pale mlima Sinai, Mungu anamwambia Musa kuwa waambie wajiandae siku ya tatu, wakaribie nini? Mlima. Umeona sasa? Hapo nayo wameitwa wote mbele za Musa, tayari Mungu anasema na Musa, Musa anawaambia. Ndio maneno hayo. Ni maneno Mungu anasema lakini kupitia Musa, lakini hilo ni agano inayofanywa upya. Ehe. Kulikuwa na wageni, palikuwa na mateka ambao ni wachanjaji wa kuni, ambao ni wachotaji wa maji, lakini wote waliosimama pale agano hilo iliwahusu. Kama agano hilo iliwahusu, ina maana ilihusu mpaka wa mataifa waliokuwepo, na ndio maana agano hilo wangelitunza, isingekuwa rahisi kutengenezwa agano lingine. Agano hilo lingefanya nini? Lingesimama, lakini maana waliivunja, ndio maana ilitengenezwa agano lingine, maana ile ilivunjwa. Hebu twende kwa jina la Yesu.